pita na kanyanga wewe. Kahaba anapita na kanyanga doa. Mtu ambaye sio maana na kukanyanga bali wewe ni Mkristo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hello. Hello. Tuko na kilio. Ni kuruhusu. Bwana apewe sifa. Bwana atose kukaa ndani yetu. Ndani ya mioyo. Mioyo ambayo imejawa na mambo yasiyompendeza Bwana. Anatuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na jambo lolote mtakapo liomba mtapewa. Hello. Mm-hmm. Bwana asifiwe. Amen. Yaani mtu anaamka anaamka na wewe. Madhara inainuka inainuka na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Yaani homa inapoinuka inainuka na Mkristo. Yaani malaria ni Mkristo. Bwana ameruhusu tukanyangwe. Anasema namna gani mtugaji nimalizie? Hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Uh-huh. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Jina la Bwana lipewe sifa. Yale matawi yanakusanywa na watu wanaitupa matoni na kuteketea. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. O chunga sana usikusanywe na watu na wakakutupe na waanze ukanyanga wewe. Ni kwa maana ukae kulingana mapenzi yake Bwana. Yaani kaeni ndani yake na mtakusanywa. Jina la Bwana lipewe sifa. Imefika wakati tunakusanywa. Yaani unapotoa wa Kristo wamekusanywa ndani ya mashida. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikapata ufunuo ati ya kutoka ndani ya shida na matatizo ni lazima nikae ndani ya Bwana ili tuendelee wapendwa. Hata maombi nawili lazima tukae ndani ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hata shetani asitulii na kufungwa kufunga and fasting na mambo mengine anajua. Hello. Mhm. Madha ni agosho. Amen. Hayo yote anajua. Lakini kitu ya maana tunapoomba tuko ndani ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani unapoingia kanisani, wale tuko kanisani, je wewe na mimi tuko ndani ya Bwana? Hello. Mhm. Mstari wa mwisho mtugaji? Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa maana ametuhimiza siku ya leo ati nanyi mkikaa ndani yangu. Yaani nikae ndani yake, Fredi akae ndani yake, na kila mmoja mama yetu akae ndani yake, anatuhakikishia ombeni. Bwana asifiwe. Semeni ombeni. Amen. Ombeni mtakalo. Anasema nanyi mkikaa ndani yangu. Mm-hmm. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ombeni. Ambia mtu omba. Omba. Kaa ndani ya Bwana. Omba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Bwana, yani maombi yetu atajibiwa. Yani tukikaa ndani yake, hata kama kula namna gani, tutajibiwa. Bwana lipewe sifa. Mm-hmm. Atujibiwi. Hatuko ndani ya Bwana. Haleluya. Hatujibiwi. Tuko ndani ya dunia. Na maandiko saa zingine ni tamu. Mm-hmm. Ombeni. Ombeni siku ya leo. Tulio ndani ya nyumba ombeni. Ombeni nanyi mtatendewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ombeni. Imefika wakati wa kuomba. Na maombi yetu ili yasikike lazima tukae ndani ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio ndani ya kazi zetu, sio ndani ya sponsor, sio ndani ya biashara, lakini ndani yake Bwana. Haleluya. Hata inapokuwa ni mazito, oh, tuko ndani ya Bwana. Amen. Imagine mambo ni mazito na tuko ndani ya Bwana. Haleluya. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Dunia inanena mabaya na tuko ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Yaani economy iko juu na tuko ndani ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukame umeinuka na tuko ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Amen. Dunia itatuokota. Itatukusanya. Bwana apewe sifa. Na diposo naona kwingi biashara za Wakristo zinaokotwa, zinakusanywa na kutupwa. Mm-hmm. Bali za dunia zinaokotwa.
Murevi anajiriwa, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mama aliye ndani ya Bwana, kahaba anapata nafasi ndani ya boma na na maintain. Bali mimi naye ni Mkristo. Tutakusanywa. Bwana apewe sifa. Na tutupwe. Bwana apewe sifa. Amen. Na Mungu abaki akiwa Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Asubuhi tena huko ndani ya nani? Wiki mzima umekuwa ndani ya nani? Asubuhi ya leo umekuja, umekuja kwa sababu ni Sunday, au umekuja ukutane na Mungu wako? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kaeni ndani yangu, naye anatuambia naye atakaa ndani yake. Bwana apewe sifa. Sio ndani ya wachungaji, sio ndani ya members, lakini kukaa ndani yake Bwana. Bwana apewe sifa. Sio ndani ya wake wetu, wala waume wetu, wala watoto wetu, lakini kukaa ndani yake Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hata wakati tutainukiwa, wakati Bwana zetu atatuinukia, wakati kazi itakuwa ina mazao, wakati mambo ni mazito, wakati wewe unaumia ukiwa ndani ya Bwana, wapendwa, asubuhi ya leo naye ataingilia na kukuponya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni kukaa ndani yake Bwana, hatuna jambo lingine. Nataka tumwambie Bwana atakaa kukaa ndani yako, na ninajua kwamba jambo lolote nitakapoliomba nitapewa. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Hebu sema nitapewa. Nitapewa. Nitapewa, sema nitapewa. Nitapewa. Bila uoga. Nikaa nakumbuka naposoma ineno nikae chini. Nikakumbuka Friday tulikuwa pa mkesha. Na mkesha ukawa baraka sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na mchungaji akatuambia taa imewaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Taa, sema taa. Taa. Kukawa na mwangaza. Bwana apewe sifa. Amen. Taa ndani ya Mkristo. Taa ndani yako uliyo mahali hapa kuna taa. Imewaka. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini hiyo taa inapowaka, hiyo taa uko ndani ya nani? Hello. Hello. Shida sio taa kuwaka, itawaka. Lakini hiyo taa inapowaka, mimi Michael niko ndani ya nani? Wewe kama Mkristo uko wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa maana hii taa itawaka. Hii taa inaweza waka tukiwa tusipougua. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Fredia naweza izima na yakisha itawaka. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini inapowaka, uko ndani ya nani? Uko wapi Mkristo? Uko katika kikundi gani? Pengine unaweza kuwa ndani ya kikundi cha masengenyo. Taa inapowaka inakukuta kwa masengenyo, itazimika. Bwana apewe sifa. Amen. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Haleluya. Na jambo lolote mtakapoliomba, Biblia inatuhakikisha tutapewa. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Ikiwa nimekukwaza pole, nisamee. Lakini tukae ndani ya Bwana. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Haweza kuwa pengine nimekukanyanga. Saa zingine huwa tunakanyangana. Lakini lazima tukae ndani ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Sio ndani ya mambo yasiyompendeza. Sio kwa simu. Saa yote ni simu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Saa yote ni kupost. Bwana apewe sifa. Saa yote ni kuandika mambo yasiyompendeza Bwana. Chukua nafasi ya kulisoma hili neno. Bwana apewe sifa. Amen. Chukua nafasi hata ya kuweka wimbo kapengine ujui kusoma. Weka tu wimbo. Bwana apewe sifa. Amen. Weka lugha yako. Weka Kikuyu. Weka Kikamba. Weka Kimeru. Weka lugha yako. Bwana apewe sifa. Kupitia hizo nyimbo Bwana atakaa ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na situombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Jehova kwa sababu ya neno lako. Umetuambia Bwana tukae ndani yako, nawe utakaa ndani yetu Bwana. Pengine wiki mzima Jehova tujakaa ndani yako Bwana. Pengine mwaka ulipoanza Jehova tumekaa nje, hatujakaa ndani yako Bwana. Unaposhuka na baraka zako Bwana, unatukuta tukiwa nje. Bwana, asubuhi ya leo tunakusii na tunakuomba tukae ndani yako. Yote aliye mahali hapa Jehova, msaidie kukaa ndani yako. Na jambo lolote tutakalo liomba, Bwana umetuhakikishia utatupe. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Mwe na ibada poa na mbarikiwe sana.